Hapa ni Uvira na hao unaowaona ni waandamanaji. Watu wa Uvira walihamasishwa Ijumaa hii ya Agosti 14, 2026 kwa ajili ya maandamano ya amani ya kuunga mkono amani. Kupitia uhamasisho huu, washiriki wameonyesha kukatishwa tamaa kwao kwa vurugu zinazoendelea mashariki mwa DRC na kutoa wito wa kurejeshwa kwa amani na usalama wa kudumu mahali hapo. Dhamira za wakazi wa Uvira, aidha wakongomani waishio hapo, ni kutegemea amani kutoka kwa serikali na mchakato ambao unaweza kuanzishwa na serikali yao. Aidha, hatua hii inaonyesha jinsi gani wakazi wa Uvira wanahitaji amani ya kudumu. Na ikumbukwe kuwa hali hiyo inakuja wakati ambao M23 inazidi kunyemelea mji wa Uvira na maeneo mengine ambayo yanazunguka Uvira. Na ikumbukwe kuwa toka mwaka 2023 inaripotiwa mapigo kadha wa kadha ambayo M23 inatamani kuanzisha ili kuingia katika mji huo wa Uvira. Kundi la waasi la M23 ambayo ipo chini ya uongozi wa AFC liliingia katika mji wa kimkakati wa Uvira mnamo mwezi Disemba tarehe 10, 2025 na ikaondoka mjini humo kuanzia tarehe 17 Disemba 2025 na mchakato huo ukakamilika hadi mwanzoni mwa Januari 2026 kutokana na sababu zifuatazo za kimataifa. Waliondoka kufuatia ombi la mashindikizo makubwa kutoka kwa wapatanishi wa Marekani ambao walitaka kuacha mara moja mashambulizi hayo ya kuheshimu makubaliano ya kusitisha mpango wa vita na mchakato wa amani wa Doha. Viongozi wa M23 AFC walieleza kuwa kuondoka kwao kulikuwa ni hatua ya kujenga uaminifu ili kutoa nafasi na kuunga mkono mchakato wa amani unaodhibitiwa na nchi ya Qatar uko Doha. Tumeongea na mmoja kati ya waandamanaji ambao walijihusisha na jambo hilo. Tumsikilize mama kile anachokiongea. Anaeleza kuwa kwanza nitajitambulisha kwa majina, naitwa Solange, niko mkaaji wa hapa Uvira. Kama leo ninaacha makazi zangu na watoto wangu nyumbani kuja kuandamana ndani ya barabara, ni juu ya uchungu ya nchi yetu. Ya kwanza presida alifika Goma akatudanganya aseme anaanile komine ya Minembwe, anaanile komine na mkono na kinywa, hakuanile na biki. Oro karatasi yenye lenda Minembwe ndio iliwapatia nguvu ya kusema kama anapata kwa kutuonesha kama anaanile komine ya Minembwe. Angetupatia kibarua kia kuonesha kama tangu sasa hivi komine ya Minembwe iko anile. Ndio. Haiko vile? Ndio. Ingine ya kufata nitasema kuhusu FARDC. Ni basoda ni jeshi yetu, lakini jeshi hapaswa kutumikia fasi moja miaka 12. Ile kutumikia fasi moja miaka 12 njoo maana nakuta ni rafiki ya huyu, ni rafiki ya huyu, ni rafiki ya ule. Haiko vile. Kwa chef d'etat major kukua anabadilisha baskari maeneo, anatubadilisha kila mwaka, anabadilisha kila mwaka, anabadilisha mwingine, itakuwa na usalama. Lakini leo hii kuko mkubwa humu mwenyewe iko na 25 atokaki, na akipita kidogo na motogari uko maimai, akipita kidogo uko maimai. Sasa babiana yote washakuwa maimai juu ya ile moya. Sasa tunakatala ile, atubadilishie bapolisi, atubadilishie kufanya mutation. Haiko kuchukia mtu, hapana, ni kumupenda. Ingine ya kufata juu ya Monisco ndio iko napata avio ya kupandisha. Sasa ukiangalia mwavia Monisco Munyamurengi, ukiangalia mwavia Monisco Munyarwanda,
Ukiangalia mwavia MONUSCO Murundi, lakini hautakuta hapo kiana Mkongomani, hautakuta Mfuliru, Mubembe, Mushi, Munyindu, hautakuta. Sasa tunasema hivi, sisi tutabakia tunajijerese peke, kumbe MONUSCO ingeenda kwanza kidogo ipumuzike kule. Sasa itajikorije kujua nini inapaswa kufanya, itarudiaka. Hayo ni maneno ya mama yaliyobeba hisia ya kile ambacho anachokwenda ukiongea kutoka moyoni. Na wewe maoni yako ni yapi? Unaweza kutuandikia kupitia kile ambacho umeweza kukisikiliza kutokana na maneno ya mama na kile ambacho kinachoweza kuendelea kupitia maandamano ambayo yameendelea leo tarehe 14 Oktoba 2026 kutoka hapa Uvira. Asante.